Rais wa Ghana Nana Akufo-Addo ameipongeza timu ya taifa hilo kwa kutwaa taji ya kombe la mataifa ya Afrika kwa wachezaji wenye umri wa chini ya miaka 20. Mabao ya Daniel Barnieh aliyesaidia Ghana kuishinda Uganda mabao mawili kwa nunge katika fainali na kutwaa taji hiyo ya nne kwa taifa hilo. Mechi hiyo ilipeperushwa moja kwa moja kwenye runinga ya KBC Channel One. Matumaini ya Uganda kushinda kombe la mataifa Afrika kwa wachezaji wenye umri chini ya miaka 20 yaliambulia patupu baada ya kupoteza mabao mawili kwa sifuri dhidi ya Ghana kwenye fainali ya kombe hilo ugani Olympic jana usiku. Mshambulizi wa Ghana Daniel Barnieh alifunga mabao yote mawili na kuisaidia taifa hilo kutwaa taji hiyo. Baada ya subira ya miaka 12, ilikuwa fainali ya kwanza kwa Uganda na mechi ya kwanza baina ya timu hizo mbili, ambazo zilikuwa zimepoteza mechi moja moja kwenye mashindano hayo. Mashindano hayo ya siku 20 yalimalizika huku Uganda ikimaliza ya pili, wakati Gambia ikinyakua shaba baada ya kuishinda Tunisia mabao 4-2 kupitia mikwaju ya penalti.